wa ushonaji wilaya yetu ya Iringa, leo imekuwa ni faraja kubwa sana kupata nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi. Nilipokea barua ya wito na maombi ya kushiriki kwenye kikao chenu. Hata ingekuwa nimebadilisha ratiba ama saa, ilikuwa ni lazima nije kwa sababu nilipokea mwaliko ule. Ilikuwa ni lazima nije. Ilikuwa ni lazima nije kwa sababu nimealikwa, sijajileta, si ndio jamani? Lakini ilikuwa ni lazima nije kwa sababu mimi ndio kiongozi wa wananchi wote hapa. Sasa nikiitwa na wananchi nisipoenda naenda kwa nani? Lakini naposema nimebanana na kazi, kazi kubwa kuliko zote kwangu ni kazi za wananchi, na hizi ndo kazi zenyewe. Kwa hiyo jipigieni makofi kwa kunialika. Ndugu wananchi wenzangu wa Iringa, hasa wana umoja wa ushonaji katika wilaya ya Iringa, nichukue fursa hii kuwapongezeni kwanza kwa kuunda umoja, lakini pili kwa kuwa na utaratibu wa kukutana mara kwa mara kwa ajili ya kujadili, kupanga, kuamua na kuangalia namna bora ya kuboresha shughuli zenu ili kuongeza ustawi wa shughuli zenyewe. Lakini jambo la tatu ni washukuruni sana kwa kunialika na kunipa nafasi ya kujua kazi mnazozifanya, mafanikio mlioyafikia, changamoto mnazozipitia na matarajio mlionayo kwa serikali na jamii juu ya kazi mnayoifanya. Lakini kipekee niwasilishe kwenu salamu za mkuu wetu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Peter Serukamba, ambaye wakati nakuja hapa nilimtaarifu kwamba bwana tunao umoja wa washonaji hapa na wamenialika. Akanambia bwana nifikishie salamu kwa ndugu zetu, na mimi nikipata nafasi siku nyingine nitajumuika nao. Kwa hiyo anawasalimia sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Sisi kama viongozi wenu tunaona raha sana kuwatumikia wananchi wa Iringa. Mimi hii ni wilaya yangu ya tatu. Mkuu wangu wa mkoa huu ni mkoa wake wa pili. Lakini tunaona tofauti ya tulikotoka na hapa. Kwa kweli hapa tunakula raha, tunafanya kazi na watu wanaopenda maendeleo. Mnapenda maendeleo sana. Na kwa nini nasema mnapenda maendeleo? Kwa sababu Iringa kila mtu anachapa kazi. Usipomkuta kwenye ushoni, utamkuta kwenye kilimo. Usipomkuta kwenye kilimo, utamkuta kwenye biashara. Usipomkuta kwenye biashara, utamkuta kwenye ufugaji. Hii ni dalili kwamba hii ni jamii inayopenda nini? Kazi. Sasa kiongozi kumuongoza mtu mwenye kufanya kazi, kazi inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa sababu huyu anachokihitaji ni mazingira mazuri ya kazi, uwezeshaji wa mitaji, mazingira mazuri ya biashara. Anataka kuwezesha kwa sababu kazi tayari anayo, hatafuti kazi. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana, mnaturahisishia kazi kwa sababu mmeamua kuchapa kazi. Lakini kuhusiana na kazi inayofanywa na jumuiya ya washonaji ndani ya wilaya yetu ya Iringa, kwanza tufahamu kwamba ushonaji ni miongoni mwa huduma muhimu sana katika jamii yetu. Ni miongoni mwa huduma muhimu sana katika jamii yetu. Sisi tuliomo humu ndani wote, hakuna aliyekuja na magogo ya miti. Sisi wote tumekuja na mavazi. Maana yake kumbe washonaji wasingeshona, sisi tusingepata nguo. Jipigieni magogo washonaji kwa ushonaji huu. Lakini pia ushonaji unatengeneza ajira kwa walioko shambani na unatengeneza ajira kwa walioko viwandani. Wale wanaotengeneza pamba, kama hakuna washonaji wa nguo, pamba ingefanya kazi gani? Wale wanaotengeneza nyuzi na wanaotengeneza vitambaa, kama hakuna washonaji wangevipeleka wapi? Kwa nyinyi ni soko la wale wanaotengeneza bidhaa za vitambaa, vitanguo na vitu vingine kama vile. Na uwepo wenu unasababisha wale wawepo, na msipokuwepo na wao hawapo. Lakini jambo la tatu ni kwamba, hebu jiulizeni, kama wote tuliomo humu ndani ushonaji usingekuwepo, leo mngekuwa mnafanya shughuli gani? Maana wito wenu, Mungu aliwapa wito wenu kwenye jambo hili. Ndio maana mko hapa, si ndio jamani? Sasa ingekuwa kazi hii haipo, tukekuwa wapi? Kwa tujipigie makofi kwamba ushonaji umetuajiri. Ushonaji umetuajiri. Kwa hiyo kwenye kikao cha leo, nataka kwanza nyinyi kama jumuiya ya washonaji muithamini kazi yenu, muione ni kazi sawa na kazi zingine. Muipe thamani, muijali, muitunze, muipiganie, mjivunie kwamba hii ni kazi yetu. Lakini katika kufanya hivyo, lazima mfanye yafuatayo. Jambo la kwanza ni lazima katika jitihada za ushonaji na shughuli za ushonaji tuongeze thamani ya kazi tunazozifanya katika ushonaji. Ongeza thamani ya kazi yako. Kila anayeiona aone kuna kitu cha ziada katika ushonaji wako. Kila anayepita kwenye eneo lako akute kuna kitu cha ziada anachokikosa maeneo mengine. Ongeza thamani kwenye kazi yako. Lakini jambo la pili, tuongeze ubunifu katika kazi hii ya ushonaji. Kuwa mbunifu. Kama unaweza kushona suti ya wanawake, angalia na za wanaume kama unaweza. Kama umeona za wanaume, tafuta namna ya kushona suti za watoto. Kama za watoto, angalia namna ya kushona suti ya batiki. Ule ubunifu utasababisha kila mmoja aseme huyu ndiye fundi sahihi anayefanana na mimi na anaweza kushona nguo ninayohitaji. Lakini hiyo kama haitoshi, ni lazima tubadilike kulingana na mahitaji ya teknolojia.
Katika zoezi la ushonaji sasa, ni muhimu kuangalia sisi hapa tunashona, wengine wanashona kwa namna gani, wanatumia teknolojia gani, vitambaa gani sasa vimeingia, mashine gani sasa zinatumika, ni nyuzi gani sasa ziko sokoni. Lazima tubadilike kulingana na mahitaji ya teknolojia. Lakini jambo la tatu, ni lazima, ndugu zangu, narudia, ni lazima tujiongezee ujuzi kila tunapopata nafasi ya kuongeza ujuzi katika kazi hii, kwa sababu dunia inabadilika, mahitaji yanabadilika, na hivyo hata watumiaji wa nguo tunazozishona, mahitaji yao na matamanio yao yanafanya nini? Yanabadilika. Kwa ni muhimu kujiongezea ujuzi wakati wote. Jambo lingine ambalo nataka kusema na nyinyi ndugu zangu ni kuhakikisha, kwa sababu kazi tunayo, ujuzi tunao, vifaa tunavyo, mitaji lazima iongezeke ili tukimbizane na kasi ya huduma inayotakiwa. Kwenye eneo hili naomba niwashukuru sana CRDB ambao wametenga muda wa kuwa sehemu ya jambo hili. Nataka niwasisitize, zitumieni taasisi za kifedha zilizopo na mikopo ya serikali inayotolewa katika halmashauri kama njia ya kujiongezea kipato na mitaji ili muweze kufanya kazi kwa ukubwa zaidi. Kule kwenye halmashauri, wanawake na vijana wamepewa fursa ya kukopeshwa na halmashauri zetu. Kwa sasa tuko katika mpango wa maboresho ya utaratibu, lakini baada ya hapo fedha hizi zitaanza kutoka. Na zitatoka kwa wingi kwa sababu tumesitisha karibia miaka miwili. Kwa hiyo fedha ni nyingi. Kwa hiyo ni muhimu sana washonaji na jumuiya ya washonaji, hasa kina mama na vijana, baada ya zoezi kuwa limekamilika, nendeni mkahangaike kuchukua hii mikopo iwasaidie kuongeza mitaji kwenye maeneo yenu. Lakini pia tunazo taasisi za kifedha ambazo zimeruhusu na zimeweka mazingira rafiki. Nimeambiwa hapa kuna mkoba, sasa kuna CRDB na taasisi zingine. CRDB ameeleza kwa vizuri kabisa namna ambavyo huduma zao sasa zinamrahisishia mwananchi namna ya upatikanaji wa mikopo. Ninachotaka kuwasisitiza ni bora ukakopa katika taasisi zinazoaminika na zenye historia ya kuheshimika katika kazi hii kuliko kuchukua mikopo ya mitaani kwenye taasisi zisizojulikana. Madhara yake ni nini? Wanakuja wanabeba vitambaa vya watu, wanakuja wanabeba cherehani, wanakuja wanachukua nguo ya harusi na harusi ni kesho, unabaki na kesi, wateja wanakukimbia. Na mnipigie makofi nimewaambia ukweli. Ili tuendelee kuwa ni washonaji tunaoaminika, ni lazima tukope kwenye taasisi zinazoaminika. Tusikope kiholela holela. Ukikopa kiholela holela, anayekudai hata kudai kwa utu wako atakudhalilisha. Ukikopa kiholela holela, ipo siku watakufungia mlango wa duka. Ukikopa kiholela holela, ipo siku watachukua suti za watu. Lakini ukikopa katika taasisi ambayo inaheshimu utu wako na makubaliano na thamani ya biashara unayoifanya, hakika watafata utaratibu katika namna ya kusimamia mkopo uliochukua. Lakini pia ni lazima tuwe na mipango madhubuti ya kusoma soko letu ni lipi, soko letu liko wapi. Lazima we mshonaji ujue, mimi ni mshonaji mzuri na uwezo wa kushona nguo za kila aina, lakini soko langu liko wapi? Je, ni lazima uendelee kushona magauni ambayo utayatundika dukani miezi sita? Soko langu liko wapi? Kumbe kuna shule ya kindagate ni pale ya vidudu, watoto wanabadilisha sare kila baada ya miezi sita. Kumbe nikiongea na wazazi wa ile shule, nikiongea na mwalimu wa ile shule, na uhakika wa kushona sare 100 kwa kila baada ya miezi sita, nikapata pesa yangu ya uhakika. Tafuta soko la uhakika. Kuna kwaya, hii kwaya joho lake kweli wanavaaga miaka mzima kwa ili joho moja? Nani anawashonea hawa wanakwaya? Tafuta soko la uhakika. Tumeelewana vizuri? Umetokea Mwenge hapa. Hejo mwambie mkuu wa wilaya, mwambie mkurugenzi, bwana sisi kina mama hapa ni washonaji wazuri wa batiki. Tunaomba utuhakikishie kila mtakapokuwa sare yenu ni Mwenge, ishonwe hapa. Upate soko la uhakika. Ukiwa na soko la uhakika unakopesheka. Ukiwa na soko la uhakika unaweza kupanga mipango ya muda mrefu, kwa sababu unajua baada ya miezi miwili hii pesa nitakuwa nayo, baada ya miezi mitatu hii pesa nitakuwa nayo, kwa sababu liko soko la uhakika la bidhaa unazozizalisha. Baada ya kueleza haya ambayo yanagusa kazi yenu, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Hapa tunao ndugu zetu wa Sido, meneja wa Sido. Wamekualika hawa kimkakati. Na mimi maelekezo yangu, sababu umejileta, nakupa maelekezo yangu hapa. Tenga muda, sema nao juu ya namna bora ya kusajili biashara, namna bora ya kuongeza thamani kwenye kile wanachokifanya, na yale yote ambayo tumeisajili Sido kuwasaidia wananchi, ili wakitoka hapa waone kweli serikali inawashika mkono. Lakini jambo lingine, kwa watu wa VETA, VETA hawa mwenyekiti, wewe niambie unawataka lini. Nitamuelekeza mkuu wa chuo, wanaye mtu amebobea kwenye mambo haya. Mnaweza mkaandaa semina ya siku mbili au ya siku tatu. Wakaja walao wakawa brush zile semina za muda mfupi. Watu wakapewa hata vyeti vile vya semina, wakaonekana kweli wamepitia kwenye fani hizi ili kuendelea kuongeza uwezo wa kazi yao. Kwa hiyo VETA mjipange.
mjipange na mje muwasaidie wenzetu hapo. Sawa jamani? Eh, na unajua kumsaidia mtu ambaye yuko tayari kusaidiwa ni rahisi zaidi kuliko mtu unayemfuata wapi? Nyumbani. Hawa wako tayari na hii kazi wanaijua. Wanachokihitaji wao ni kuwa kujengewa ile wanasema mentorship. Kila saa kuwa brush, kuwakumbusha, kuwaonesha fursa iko wapi, kuwaonesha teknolojia inavyobadilika, kuwaonesha teknolojia hii. Tukifanya hivi ndugu zangu itatusaidia sana. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya, wakati wowote mkiwa na jambo linalohusu umoja wa washonaji wilaya ya Iringa, mlango wangu uko wazi. Njooni, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Njooni, na hiyo ndio kazi ya serikali. Lakini jambo la pili, nataka nimhakikishie pia kwa taasisi zetu za serikali ambazo mnadhani zinaweza kuwa msaada wa kuongeza thamani ama kuchochea ufanisi katika kazi zenu. Taasisi, mkiitaka hiyo taasisi wala msiwafuate. Niambieni tu mkuu wa wilaya tunawataka hawa. Nitawaleta, watakuja, watafanya kazi hiyo kwa niaba yenu. Tumeelewana vizuri. Lengo letu, kwa sababu mwendo mmeshauanzisha, tusiwakwamishe njiani. Mkuwe na mweze kutoa huduma tunayoitarajia. Lakini yako baadhi ya maombi hapa mmetoa. Sitaji kujibu maombi yote kwa sababu nataka baadaye, baada ya kuwa mmemaliza mambo haya, nitawaita viongozi wenu tukae kikao pamoja. Tuzungumze kwa kina mipango yenu mlionayo, maono mlionayo na changamoto zilizopo ili tuweze kuzitatua. Miongoni mwa mambo ndio yasema ni pamoja na kupata fursa ya kutembelea taasisi au maeneo ambayo yamepiga hatua katika shughuli za ushonaji. Mimi nakumbuka nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, pale tulikuwa na kiwanda kikubwa sana cha ushonaji pale. Na watu walikuwa kutoka Tanzania nzima wanakuja kujifunza pale. Kwa nadhani miongoni mwa mambo tutazungumza na viongozi wenu ni kupanga namna gani tunaweza tukawatafutia ruti moja, safari walau moja, mtoke hapa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza, kuona wenzenu wanakwenda wapi na wamefikia hatua gani. Lakini jambo lingine ni kuwaleta hao mafundi waliobobea kwenye miji mikubwa, wakaja hapa wakawaonesheni ni namna gani fani ya ushonaji imebadilika, imepiga hatua, imepata teknolojia inaisaidiaje, ubunifu umefikia kiwango gani, ili waje mbadilishane nao ujuzi. Uzuri ni kwamba nyinyi ni mafundi wazuri, lakini dunia inafanya nini? Inabadilika. Na inawezekana saa nyingine mnatamani muende kuona, lakini muda, gharama zinawashinda. Sasa jukumu letu sisi kama serikali ni kufacilitate, kurahisisha namna ambayo tunaweza tukawaleta watu hapa, mkakaa nao, mkasema nao na mkajifunza kutoka kwao ili kuongeza thamani na ubunifu katika kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Ndugu zangu, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kumtengenezea mazingira bora kila mwananchi kulingana na shughuli anayoifanya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo mimi mkuu wa wilaya nimepewa, ndiyo kazi ambayo mkurugenzi kapewa, ndiyo kazi ambayo VETA wamepewa, ndiyo kazi ambayo SIDO wamepewa, ndiyo kazi ambayo taasisi za fedha wamepewa, ili mwisho wa siku kila Mtanzania ambaye ameamua kujitafutia riziki yake ya halali katika misingi ya halali asikwame wala asikwamishwe, bali badala yake sisi wote tumsaidie kukua na kutoa huduma inayotarajiwa kwa wananchi wenzake. Na jukumu hilo kwa wilaya yetu ya Iringa tutalifanya, na jukumu hilo kwa niaba ya mkuu wa mkoa katika mkoa wetu wa Iringa tutalifanya, ili mwisho wa siku sisi wote tuone raha na furaha ya kuwa wazalishaji mali hasa katika sekta hii ya ushonaji. Ndugu mwenyekiti, ndugu wanachama, ndugu wadau na waalikwa katika mkutano wa leo. Nilitegemea kwamba siku ya leo tungekuwa na kikao kirefu sana. Lakini kutokana na ajenda mlizo nazo na mkutano huu ni mkutano ambao pia umepewa dhamana ya kupitia katiba na viongozi, ningetamani maneno yangu yawe mafupi ili niwapeni fursa hiyo ya kujadili mambo yenu na kupanga mambo yenu, ili siku nikikutana na viongozi wawe tayari mmepitia baadhi ya maamuzi ambayo mngependa serikali iweze kuwasaidia. Kwa niaba ya serikali niwatakieni kila laheri, niwahakikishieni ushirikiano wa kutosha, tuendelee kuijenga wilaya yetu, milango iko wazi. Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza, na asanteni sana kwa kunisikiliza.